Esechegi modong manori chieng' achiel kende to od bura mar senet twak ewi paro mar thich oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jodolo mawuok e kaunti ma Kisii koro kwayo senators mondo bi ota chenro ma kamano ma ok ginindo nyakonchiel. Ka giloso e boma ma Kisii e nyasi moyiedhi mar alam manyo okelo kanyakla jotelo mag ute mag lamo mopogore mar kwayo ne piny Kenya. Jodolo go wacho ni ber ka jotelo ma pacho ka otiyo tijegi e yo manyalo medo riwo wi oganda jo Kenya. Bende giwacho ni ywaruok madhi nyime pacho ka e kind jotelo en ranyisi ni Kenya ochomo para marach, kendo ni ber ka jolamo mathurka okwayo ne kwe mar Kenya kokalo kuom lamo kinde ka kinde. Waziende mkondo mwingine ambao sio mkondo wa haki. Kweli wafanyie haki, wamhukumu katika haki na wamsikize katika haki, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, vile rais wetu alichaguliwa na wananchi. Hivyo tunapaswa kwamba kama rais wetu vile anavyosikiliza, tunamshukuru sana, apatie senate nafasi wanapofanya uamuzi kwamba aendelee ama asiendelee. The church is not enjoying to see a lot of confrontation amongst our leaders that we chose. And that is where we are seeing the National Assembly, the Senate Assembly. Once you are taking your business, we want to say that we want institutions which are free from state capture, so that you can take up your independent decisions based on what the Kenyan mwananchi wants. Wakati wowote hule ambapo mnapata nafasi nzuri ya kuja kanisani kuabudu, tukaipatie kanisa heshima kabisa katika ibada, kwa sababu muda mwingi imekuwa kwamba hata wakati wanasiasa wanapokuja katika makanisani wanatumika kanisa kuwa mahali ambapo wanatusiana na wengine kurushiana maneno. Na kama kuna ujumbe wowote ambao hupo na unataka kuusambaza kwenda kwa wananchi, tafadhali isifanyike kwa madhabahu ya kanisa. Wacha ikuwe nje ya kanisa ama sehemu nyingine ile, ili heshima ya kanisa ikaweze kuwepo.